Kuvenziwa Beauty Force. Es una descarada por ser la más hermosa. Ini hadisi yangiwa na muniramid. Ishiji pararme shanza shande gishawani vanekao ne marasija leo. Hai banas gele gele deja tarishiwa aireporeawani vamoja ne famia na jemazewa na bela fianswa. Vanikama ya mvyo kaisimba na unshuka befarda kasumona na bela. Unatoa mtume. Hiwa afana kumasibuwa kufanya ntini. Tarilio pia aeroporo na mahuzainya wahunu. Nanyu tarava mtu kasimonani. Hiwa we rakuti albuti vahu. Amfiyonti ya li avasa ni tutuwa. Je chéri wa sulifete kwa para tambu. Ewa, so sulifete tajilifu kama ingo. Gugugu na gagagari zaka wano mama. Deo muhimu tu wa suili. Banda wa shuka amvioni, mehu wana bela amhiri. Haumambia hena mne. Jeba na harusu wa sulifete. Safa, tu wa suili ya. Toko nuhambia wae wa suili dagoni lazima nusingwa. Bare fete. Ni mwana wangu na hila, simwambia tisingeleze harusi ne kasikiri. Hata kama mba afungie meusu. Mama tini, tsaelewa? Yote mastaanjabu, nikarungwa mba kelewa. Mana kawase mtu amambia hadisi. Ito kansi. No sheri, tu hadisi sava. Tu hadisi renda dagwa. Vanirungwa, nemari avingwa hakortesh, kortejikao, ila arangu aeroporo. Ete wasuli chato, morde ale mea kerungo. Wakata wasuli dagoni, nabela amambia hena mne. He mwenye. Sawe uja, ama usilawe waitanga waenda nanti. Ma ukambia he, amba risifungia, tisa nizijui. Nisigudua tuna uva, amana usijua feta mamsharu silazumana avagi. Mfanyo vantara, wanrolo, nrolo ikao, neemani, kesu mjivya. Na vani kamwe wa mtuwa nilinda udagono, wasundo singa zangu fete. Usingwa, singwa fete. Ven kama nwambiao, tanguliza zikaroza nguhohu. Nabila, usinifare na ufungi ya mana mrasata tista yari. Mana nselewa, mbami mtumele lazimani ntuetati ufungi ya. Ifaya jeleo tejo kamba wanyu famianyu ni mjuta uwao, dati ufungi ya. He, wa mkarako ujo diskuti na wawe kwa heri, urtu onana harusini. Bini, wa mtuo diskuti na wawe wanyawe. Nabela andeza Benemar andeza ujisa maswala Bande kao Kamona mera Hapa penuka Takramoshi Betu kama vani meira na hafi sofi vani wanyawe Taile mbara nangyada gonvani samona hapa penuka tafahanu Burana lona kuruna mbato mwona Awitu kama vana sinzamia Niwa mnaja utune labda Tifahala tunajokia Rungenda faransa tatitana mjua Katina kula vani tamani mira telefono Tatitana mjua nga na ikana yunga. Bon, avant c'est définitif d'ailleurs que reste à ton ambo. Si nous avons tellement à appuyer on a. Wakatun, avanya hula la kruni, labda atomona, bemae angia, na wae ana anakam, pamzia. Hey Neymar, usenda dihavi. Ujavasa, enda lale uvumue. Mama, nisilala jeje na yumu mizi anro ya lala fula. Bilona mbia. Mama, omtista rofungia rasa. Mana ntini? Usilindwa ntini? Usilindwa vinge dhabu jenayo? Audi ya mahari? Kusilindwa ntongo? Muhimu ustawidziwa ukefeti? Basi, zintuzoza kamwe bavu. Kusilindwa jenashu, ntushoko shonsi. Kusitayarishishi. Mama,
Tafadhali wewe nisani jitayarishe dia akili yangu rabizi mama. Neymar, usifungia meso point et deux traits. Na idini wamde ni toao betati de ba. Regia hule. Kusilawa atampaka ufungie. Banda majama disi farda erombo vyae ambalia mlongo mbakato jua ala wakatune mara sijililia. Mama tafadhali bwa mtistero ufungia wala mtimeza na bila yovu njo ufungio mama tafadhali. Bye Mr. Salim ajahungia anamjua habari ojila katere beka para amadisia heveka antumamada akarengeza wakatunu aja Ngi ashambru na Neymar. Mifarda mzia. Hey, wosi ngia hondo wafanya ntini? Dagon hangu lindi suomba ne zendati na nafanya ntini? Zoli zakabaki. Tista wangia mfuo. Mana woti mbalia vavo mana simona na taharaki ya hulawa. Kulishi farda osumtamishe mana uo. Dala msafara javasa. Avumwe roho ya hempavi. Ala wandangalia wanzanu wa hewangadza. Hatwe ndra woba na rusi. Tuwa memba usingie ho kwa kia hae. Nisingi ya neto kawaike. Ndra, nukade wao. Adamenkalizi, sabwa ingia. Neymar jeje, wasulifete. Safaru vifete. Kusmi. Navone mwana wangu, urendeni. Siki atara kivani na maho salmini. Bangu, kutafadhali. Wamwambia mangu metishiri tungwa samifanya ivano wanyawe. Nisijua usikitifuwa hao mwana wangu. Bimaho atayarisha ntungo zahe. Wala kanila shuara. Na wamitisili nduwa na mafikira monivavo. Papa, wamitisuwe ili wasa. Vano mitanju sofi ama mtu alas mwana ntule idhini. Demangu hudi wawe. Na mnambia neke dini ibusu. Losu ala duzuri halisi. Wala kanina jawabu. Besuku ya mafungi zo. Nijabu tulawa maana wami ta soto wa hivini. Yantungu tajidzi wayo. Umwandu bila umwiso. Isi juwa huka, Mr. Salim. Alea pia na mshuwe darungu wao. Wala na bela uo, tatide mtu mshuwe jivyo ya bangu. Mantu na mdisha mangu ta utawalia uhalo. Antawalia mafuta urungu ya mbaji. Na hawa simia mwezi ngwa manisiki urdu wawe bangu. Kula maraika mba mbangu da rongo ya hilala hilale ya emu imahime. Yotu yotu tashari mbangu. Usinambi amba ne wami bonjour madame. Utolola, utolola wawe au utololwa. Mana wawe kame nisiju amba ne utololwa na bela amzidi maho. Harumwa utarumu. Iba yode imana kamo itisimtaha mana timjwa na tuwabia. Na hawa simia mwezi ngwa manisiki urdu wawe mbangu. Papa, nisoma mbamu mazati jati na kamo wana wandu. Na uu deja ti mwono nai, na misipenza na mfungi mana ti mbana wangati. Fawudi nitena mwana wangu, unyujitashi ya mashaka. Unude... Neymar, avenza mambi bae, maadisi ya mera. Nazwa zifanya, jula maera. Be ari, hevekao, astaru mulwa. Na mahe, ari huka, bae atondoto isekre. Mambi ya yomahe, tungekao, ito mkuteasheru. Kamambia antongo. Jiduburiye, wami senra zangu. Misu Salimu andreja. Narikabili mpati. Vanekao, dalo meera. Vani wanatantu mama. Wasuma okolezi ya wani. Wanishi mpati. Wakatunu, waslagua, ikoteshi, pati. Bela hujua mama era, zama vani. Diana, mama, ntongo leo dia kairo poroho. Yon ntongo ntini? Bastidi ni imari? Ala wa Faransa baba kuja, korteji ya korteji. Wow! Naimari odeni? Umwana patrobe, mta mdu, beiliana, lubugosi swafi. Ova una mabugosi. Kulishi randa li likura nrasoma. Shtuwa para nenda tarpara zibakisaju. Korteji ya mafungizu, arasfungi ya mesu. Tsimvulia muta mtu mshewa ya parabogosi na rime mungu wa jau. Rika urdewa he. Hiyo uvao na uzuri. Udu ulizo wafasa ni he. Kauna tatafsiri. Vanekao doa kake mtu wakulagua.
Meira, weka da gonvan. Bewa naka de mwensi. Wakatuna kia maadisi. Naimar, tiwo aja. Kweli kwelu mba Naimar, kasini fikiri. Na wani daka nba wangadi mba hija ato jonfungia. Meso mezi mwa imu wanda ato rongwa mba tumrenge wiri. Banda mali za ujililia. Amiri bakuwa ndinani. Ndikoda mzame sadagwana hae. Amrume mutamutu. Ilande aveleni meri ya telefoni yae. Impare nemar. Bakuwa ndinani meso lazimuanu mvele he mutamutu. Ajwe ngamba atimira. Ajwe nrongea hatu ifanyao. Undume havi. Nuhuna mbea mba sidzama. Nisidzama hibe ntanu urume mutamutu. Lazman nuhurume onruwa vya mtri nimero yao. Mana Lazman ajueva hanonji. Ode ni? Ode bahe wa umana wangu. Weka havi? Mtamudu shato. Sabu na pesa? Mana mtisina na ulio na msamudu? Tisina pesa. Be enda tahai mendru. Wahimpara ato huva mpesa urege. Na imaru wantru wa weti mui wana wantru. Weti mui? Atolishana hami lende tae? No, amitoshuka msamudu. Yo risk nentswere ngao nela pare mtu amatsimjwa na remamundu na regampatsivan na la parata mboza no zambio na ukuhar bakwandi nan nun kwashe katoli ashundu ajove de mamera kasna pesa bikasubuta bulia manafundo ikoda mchicha basa angalia pesa udzo ya madipe urengi na minto zregeza na hisbar madipe afasunululo sanka vulontsivan Wanuta kasilivwa. Renata magari ni yo truson suambia. Au ya hibwa, moja vavu. Nambiaru na nimero ya hubako. Telefoni yangu ini. Wanutu nira tuba mtachita nimero. Nimero ya hukusiju. Wele, sabu wa hiru wanga. Alhamdulillah. Wamu hiriwa. Wana wangu, tutojo na hini. Neka uhiriwa? Haa, wamu hiriwa. Sangi hai nimero ya huvani. Usenra shato, ujise hafarda. Wahibubua maboidi ya tojo hubilia. Manalo da godibovland. Wahingia usidisa mrahiru wa udania. Usumba inmeroyo umamemba ambe na imara. Anihire. Iwa himenza usumambia dania bakusina pesa atohuva. Kamu zunga vende tsilao. Enda na mungu na mtu. Ne mara abaliwa wanika mwasilia. Mairashiri whatever wanyawe. Kuja nangalea kwa minsonga mia maira. Kwa ni kweli, jutuwe zira viza wazari wangu. Mana tishunu mfungia na bela. Hai veka, anahana, ambada gonawa van, andru wejewa. Amjisama, neika wa mtu atumeja. Mwika waka para mjivya. B, jini pia, hapolitik mba atomo na mera. Au, atona mtu, amjise vana mera enda. B, mehe amelewa. Isan hoi mama? I? Basu uzia, kondua hoa, kusona usho. I, taelewa. Sono runo toko ejiwa. Au, nchongo zibuzi bantu wa sikasi ejiwa tena. Nchongo nuhambio wa mde mma. Usinifanye sera. Nsuwa memba shamburu mwa ukafisingi ya mtu. Ukafisingi ya tana mtu na mtu nsojo mparoba mba angia babu. Lo vita kushinde likingi. Wamile ode nufanyo pia isi ntongo zaho leo. Mama, rangule hini depare. Beti depara, basi nangule o kamwe uzono vani. Mama, tawele wa saa. Vani takoki au talisha ndarmeri ya humbo. Nambiani elewe. Mara unela Faransa na javano nbalia vani tatipara nafasi. Wami prisonye au wame esklavu. Tia prisonie wala tia usklavu. Beos fungi ya meso di mati saha watanga. Yone kakwa yele wakutuwa yele watena. Mae aja asra ambalia kusudi kusudi. Hey, votungu zima zima sufi vani. Mana manka tunbali ya tu vani. Petongo nijo wami tofungi ya mtu. Yoshame. Jandarmeni vani ingi ya farta. Ile huja wa dezi lakile zamera. Banda velu hana metri kadafi. Rija vani metri kadafi la ruma. Sasa la kliya vasa vani. Biti de metri nyama. Alafu, msingi ya tu. Bila hodi, bila salamu. He, hodi ya nitena nekare me hodi deja shilongoni. Na mvire mwene nansi? Wasi sirikali. Kwa shuwa he? Afada gulu la he. Tito zitu wa zila klezo. Zila he basi la dini. He, usirita mishirive zila kliya lawe. He,
na mwenbe mwana fasi. Na zungu hebe zote sijuwa tovani na zenzi. Na mwende rabuzi. Bevan kamwe, sinazantushu shivani, sinaharusi yangu na mtafadhali mwende. Bon, kavu stambu, bewe nasukunta rutu kwa zituwa reheregeva nilisi gugula kamwerilawe. Hale honti toka? Hale, harusi njema. Hana mnaini. Farda avukuleo, beja ndarmeri, mbasu kuntaru. Amalje arusi, avelezi la klezantu. Baanda mae kakambali, nisha mbrushahe, hakia mahadisi. Yakula guluwa, beina amahe, beja ndarmeri. Narnahane huka, wakati uba nisula kofanywa. Nemari akairua telefona amahe, da kovulishia. Be wakati azua shahe, ahariti, mae amkupie telefona. Kapara adunga, ajwama meera aritishua. Wakati unamiri sulufu, sulufu ikawu, wele wana na Neymar. Sulufu, unamruma mtu mungu, alio dagonfamu. Wada kufanya zazi za bakoko ya wa Neymar, Mr. Solar. Alo, sulufu? Wee, Neymar. Sava, tahiliwa. Tanda rana misike majidharu mwengi ya wamba ya mbangu yoto ngontini. Nisikeda kula maira tarengozi lakile, nalitarna ni iliwa hadisiyo. Zikwelu. Mahudi alazima ni ambie zoke juami subutu somahani. Somahani mwansanongu bima na ujisa mangu kato nambia. Hidi mana ujisa be? Ewa, lakini suambia kiesi tenda wanamemaona. Lako kwa ho makati akufa ama aritisha maira indago la shukuru. Haibo kao awareme gari wa zaduwae ata wafariki. Kwa ho akari gazima ba atum maritisha maira lidago. Lili yo shukuru. Jumma utafikiri atuwezi lakile. Kasa maira apara lidagu. Udemana wana mashindarmi ayo ya kajawabu. Ya kushorangazi lakile forse. Merci basi. Maira adi haifu katunvan. Maira ngunasha van samuna tata ili wa. Maira wo inamezi mba omti mwono sena. Kawasta na mtu ashuwa ubuan angia. Bati sadisa utanekotu para mtu mwona mwenzeo uliro nambie. Haya, basi mtu tafikila purho. Tanajumba wampu. Amjo wanali. Wale mwoni hira, uswento mwzo kamba mwango wa sijuwa mbarisa adisiwa mnawe. Kawasamu, kawasamu. Haya, kwa heri basi. Banadi nani, wanikama asili mtamudu, hafarda, bubwa mnungu. Odi, odina. Karibu. Swamani. Simtadeni mwenye. Na kwa tampla nungulo dania. Ewa, nilinda ni mwangali. Dania, vomtu wa jahule arasutsa. Salmin. Amlungu jahule. Mwenye roa kundi sarumentin. Salmin. Salmin. Loka mamaira ambaye kartasinu junhuwe. Ini nini? Ini nimerode angiwa vani. Arumbe Neymar. Oke ni tombaye. Wakatamba Dania nimeria telefon. Dania abuzo wenda zae. Amzia. Hey, sana jeje. Alama umbe mpe sanfanyo na uli nregei. Kisaje da usi sahawa? Kisaje, na uli wamtsambu na pati kushi. Demana na jisa, wamtapone na pati tisizi jo. Zangura listin, be usi dala matiri livra listin na javani. Zora nime shirini, wangeze neko uvenzi. Hai atizan. Hai marhaba. Renga nazini, umbezo unsani meyo fete. Sabu hafete, adi havi. Tujua na unahambia vanadi oraha. Neka unatongo, waemwira atuhambia yu. Tuburia wiliza humana hunu mtuka homo. Haya, kwa heri. Beti jana huruma na kushuambia yu. Haya, kwa heri. Wanikamwe Dania, angia huenda armaisha mbrusha Neymar. Bela ujua mama ya ambalia. Be, farda, asumkaza, fusungia mtu. Wanikamwe, amzia. Ile ujua ambasa antini. Neymar, Neymar. Uwede ni? Dewa mdania. Tumotin? He, he. What's him here, Anton? Come on, Tin. Movilicia. Juventua IoT Force. Es una descarada. Por ser la más hermosa. Tiene a DC y Angie Van Amuniramed. Se toman.